Mkurugenzi. Moment. Kama dawa Mkurugenzi Minisode. Na kabla sijaingia kwa hekaya ya leo, nataka tu niwakumbushe ile mambo yetu pale merchandise, mnajua mahali mnaipata pale mkurugenzi.co.ke pale. Nini ingine? Sinema. Si mnajua philitv.com wale wanataka kuona kwa links. Then watu wa movies pale tuone kama tutaingia Eldoret na Mombasa. Hiyo yote tunapanga mikakati. Kazi kwetu. Okay? But kabla niingie kwa hekaya ya leo, sijui kama ama ni mimi tu. Are you seeing? Wale walininyonga mlifikiria ati no, now we have upgraded. Tumeingia 17. Yeah. Mnatunyonga tunaingia tunaleta ingia. Kwanza niliona mtu ametuma meme akasema kama wewe ni mtu ukibiwa iPhone leo ununui ingine by kesho usitufuate. Wow. Nimejiunga nani. Niliwaambia kuna kitu nataka ni experiment nione. Nimeenda nikaifanya. Nilikimbia huko kwa wale watu wa Buy Simu. Nikapata hapa hii ni takriban shilingi 1220. Nikasema sasa sitoi hiyo pesa yote kwanza. Kile nitafanya ni munipatie ile plan yenu swafi. So nikawekelea hapo kama 90 juu ya meza. Nikawambia wengine msumsumbwe. Tonana baada mwezi ikiisha na wafinyia kitu. Mwezi ikiisha na wafinyia kitu. Mwezi ingine ikiisha na wafinyia kitu. Basi tunamalizana. Kwisha. Sasa wako na 90 yangu. Imeenda. Sasa hata hii ikienda saa hii, ikwende. Kwani? Na watanipea ingine. Sababu iko kwa insurance. Sasa hiyo 90 tumemalizana. Mwisho wa mwezi nataka niwafinyie kasege stefai. Sege stefai. Mwisho wa mwezi. Nifanye hivyo miezi kama 3. Si hivyo tumemalizana. But between now and then, hata siweki kwa mfuko. Naenda nimehang kwa shingo. Kama umbwa. Chukua! Tapewa ingine in less than 48 hours. Shika. Mumenzoea ita. So nitawaambia vile safari itakuwa. Nikipata itilafu nakuja hapa. Nawaambia, hey, nimeumia. But ikienda sawa nakuja pia hapa nawaambia. Hii plan sana ni ya wale watu uko na salary. Unajua wale watu wa constant salary. Ni sure bet utapata tena salary. Hii utapata ingine. This plan works for you. But kama wewe ni tycoon uko na maganji, wewe ndaingia pale nunua simu mzima. But kama wewe yako ni kukujaga mwisho acha tucheze hivi. So in case I encounter anything I will let you know. Tawaambia. Buy Simu, hiyo maskano wanaitwa Buy Simu. Buy Simu. Hii pesa yangu wanaikuna kama machozi, wanaionja, yani inafinywa. Sioni kama nitawahi nunua kitu cash tena. Hii sukari ni kilo ngapi? 5. Ni how much? Unaweza chukua 40%. Nikupatie wengine in 3 months. Buy Simu wanafanya hivyo, sukari itakushinda. Anyway, wacheni niwanie hapo. Okay, now, ladies and gentlemen, kuna ile mlango ya nyuma ya balcony mnakuaga nayo. Huyu mwenye historia ya leo amesema niwasisitizie na niwahimize ya kwamba ukimalizana na hiyo mlango, hata kama ni saa 3 asubuhi, funga. Weka lock paka ile huko chini. Sababu waga mnaiwacha imeregarega hivyo, mnaingia ma Netflix, mnasahau, mnaenda mnalala, mnaiwacha ikiwa wazi. Hii ni lesson huyu msichana wetu alilearn. Alilipia school fees hii Nairobi vizuri. Now, binti wetu akona kazi ambayo wengi wetu sana uaga tunaitaka. Kazi ya online. Utoki kwa kitanda. Ati ukiwa umejifunika hivi uko kitanda. Ukiweka duvet hapa, uweke laptop hapa, uko ofisi. You guys mnaishi vizuri. Sasa hiyo ndio hustle yake. Piga shughuli zake za online hapo. Na mostly hizi online jobs mnajua mnafanyaga watu wa nje, watu wa states nini. Na sasa juu ya time difference
wewe kazi zako uwaga unapiga odd hours. Unaweza pata shift yako inaanza saa 10 jioni, inaisha kitu saa 6 usiku. Ama saa 7. Okay? So this day was one of those days. Alikuwa na shughuli zake mchana, amepiga hapo kwa nyumba, amemaliza nini. Ameingia shift ya kazi saa 10, kazi si anaipigia tu hapo kwa nyumba. Amepiga mpaka midnight, ikielekea mida ya saa 7 huko. Amemaliza. But anasikia for some reason leo amechoka kidogo. So wacha ajiandae. Aone kama ataingia pale apate usingizi safi. Kesho we do it again. So ameamka vizuri. I think ameandaa kitu kadogo hapo. Sijui kama ilikuwa ni chai ama ni nini, siko sure. But kasnack kadogo tu before aingie sasa mambo ya usingizi. Shamalizana na hiyo. Amekula kashawa. Sijui kama alikula kashawa. I think alikula kashawa hapo. Then akaamua alikuwa ameshaoga mchana, hakukula shawa. Aliamua kabla nilale, wacha ni change hii kile nimevaa saa hii, nivae kitu ambaye ni comfortable kulala nayo. Ladies, si mnajua vile mnalalaga. Okay. So alikuwa amevaa kitu inaitwa onesie. Mnajua hizo onesie. Hiyo ndio alikuwa ameshinda nayo. So anataka atoe onesie, sleep into something more comfortable. Okay? Ameshaingia pale kwa bedroom vizuri, ameshateremsha onesie, imeenda. Ladies, nikisema mnakuaga na kitu ndani ya hiyo onesie, si ndakuwa nimedanganya? Hakuna haja nidanganye. Hakuna. Onesie iko kwa floor. Kidogo anasikia, ngoja. Na sina pets kwa hii nyumba. Ni nani huyo anatembea? Nasikia masauti huko jikoni. What is not happening? Unajua ile una pause kwanza usikize vizuri. Kidogo unasikia hizo footsteps zina approach na zinakuja wapi? Mahali huko kwa bedroom. Kabla ashike sijui blanketi, ailete, ajifunike vizuri, umati ya wanaume 4 walikuwa ndani ya bedroom. 4. Nikikwambia wamekuja wamebeba maua ndakuwa na kudanganya. Wako na mavisu na mapanga. Ndio wameweka. Ukiona mtu ameingia kwako ametakin panga kwa suruali, wewe ni mtu ajijali. Na kama ajijali, wewe anakujali kweli? Because for you to tuck in a machete inside your boxers, inamaanisha ngori kitokelezea ni kuitoa mbio. Na unajua ukitoa panga ndani ya boxer mbio, inamaanisha wewe ujijali. Wewe you don't care. You don't care. Sababu ni itilafu kidogo tu. Yani kidogo tukimbize mwili. Nasikia tumekimbiza mwili. Lakini si yote, ni nusu. So the girl did not need a college education to determine the fact that hawa watu walikuwa hapa for business. So amechanganyikiwa, anashindwa nijifunike, nijikinge, nijifiche, nifanye nini? Wakamwambia, madam, don't panic, because this is nothing that we have not seen. Okay? Chukua tu kitu unajifunika nayo haraka na maintain hapo. Janjes, utakaa na very nice. Mweke hapo. Wacha sisi tupige thorough inspection hapa, tuangalie ni nini zitatusaidia, nini hazitatusaidia. Na si umeona tumekuja na vifaa. Kitu ikikudanganya ukue mjanja hapa. Tutafurahia. So majamaa 3 wakaingia ndani. Sasa ni operation fagia. Okota nini iko, weka yote chini, weka yote. Weka hapa kwa carpet, weka hiyo nini, weka hapa. Kila kitu. Mpaka ile kisu ya madam ya kukata vitunguu hawawachi, wanabeba, unashindwa. Sasa mpaka kisu, guys. Hata kama mnapanga kunikatia tukitoka hapa, kisu shwari. Imeenda. Okay, kila kitu imepangwa sawa sawa, nini. Alright. Anabembelezwa tu huko ndani. Basi ile kubembelezwa yetu hapana, ni ile tu ya usiogope. Wewe ukicooperate mambo itakuwa sawa. Anasikia mpaka majamaa wako na accent ya Kikisii. Yeye mwenyewe pia ni Mkisii. Mpaka wanaingia, waminto,
anajitetea hapo, wanamwambia usijali, wewe tulia, mambo itakuwa iko mufti. Now baada ya wale watu kuokota kila kitu vizuri, wakarudi pale kwa bedroom, wakamuuliza maganji ziko pande gani? Uko na maganji? Akasema kama kuna kitu sasa sina mdau, ni maganji. Mzungu hajatukanja, niko chupri, sina kitu. Wakamwambia okay, haina mambo. Nice. Now I think shughuli yetu hapa ni kama imekatika. Yeah. Vaa nguo utupige push. Yeah, it is common courtesy. Sasa utaacha wageni waende hivyo, si unishikia hata umbwa hapa nje. Okay, so mrembo amejinilia ako sawa. Akatoka nao, wamebeba kila mpaka TV. Yani watu hawana aibu, unatoka na TV tu ya inchi 55. Usikie hata aibu. Wameshuka na kila kitu, mpaka house keys za mrembo wako nazo. Na mpaka wanamtuma, hebu toa kifunguo yako hapa kwa jeans, funga mlango. Nikiwa ndani hapana, ufunge ukiwa nje, si tunaenda na wewe. Okay, sawa. Kafunga mlango vizuri, akaweka kifunguo. Ile kisu yake walichukua, wameiweka mahali hapa kwa kinena, so ni twende. Haya, pale mahali mrembo anaishi kuna majirani na kuna magari zimepakiwa hapo. Na hii time yote mazee, watu wanamsherehekea vizuri, yani hakuna commotion, hakuna nini. So hata majirani hawasikii, wamelala. Si mnaona ni mida ya saa 8 saa 9 huko sasa. So akashuka pale chini. Hakuna hata kuuliza mrembo gari yako ni gani. They know, sababu walipata kifunguo ya gari iko na logo ya Subaru. Si ni kuangalia tu kwa parking, Subaru ni gani? Wakaiona ndio hii. Chuchu ikafunguka. Very nice. Ingia, wakajaribu kuweka TV kwa boot. Haingii. Tutakaa nayo hapa. Kwani iko nini? Wanaume wakaingia hapa, wanaume 4. Wakaingia kwa kiti ya nyuma na wakabeba TV. Sasa wanaume, unajua hii ni safari nyingine pia. Wanaume mmekaa hapo nyuma, mmebeba TV, amuoni hata mbele sababu imewafunika. Nyinyi you are not seeing anything. Sasa ni mrembo amekaa hapa kwa kiti ya passenger na one of the guys wako so nyuma ilikuwa ni watu 3, then driver, then the lady. Okay. Ndai imetoka. Paka nashindwa, kwani plot haina hata soja? Yenye hapa nje mnaishi sijui aje. Hakuna hata soja wa kuangalia rada ni gani. Huko ni ile kila mtu ako na kifunguo yake. Ile time unafika unajifungulia, unaingiza gari, unaenda unafunga gate. So mrembo wakaingizwa na wakaanza raundi. Do you know, kutoka Nairobi hii, sitaki kusema anaishi wapi sababu watu wa karibu watajua ni yeye na inaweza leta mushkil, especially wazazi wakijua. But walimtoa mahali anaishi, wakaingia naye kwa majani huko towards Githongori. Huko hata ni majani ama ni kahawa. Huko ni kahawa inakuaga. Wakaingia naye hizo sides. Hii time yote wanaenda tu wakipiga story, wanaongea juu ya kila kitu, mpaka siasa, vile economy inawatandika, nini. Sijui nani aendi taa mingine. Yani there's a lot of conversations happening there. So anajiuliza watu, first of all, even though naona wako na tu mask wameweka ndio, but wananipeleka kwa majani kwa nini? Watu hawapangi kunirudisha home hawa. Wanataka kuniingiza huku kwa kahawa bana, wanifanye mbaya. So dem mazee anatry kukuwa very friendly. Anawaambia mazee, now that mmeshanitembelea, si ni hivyo, hamtawanini tena hatuwezi. Lightning haigongagi place moja mara 2, hapana. No, itakuwa tu sawa, wewe usijali. Samu ya huko katikati ya kahawa, gari kasimama. Na by the way, gari wale majamaa wanafurahi kuiendesha. Apparently hii Subaru iliwafurahisha sana. Alikuwa anafinya hiyo kitu 150 160. Na waoni vizuri, unajua mko watu 5 ndani, mnapumua, ni usiku, dirisha zimejaa ile fog. But jamaa ako 150 160. Dem hata ndio anamwambia, hapo kuna bump." Wanavuka bump, wanaendelea. So wameingia huko kwa majani, gari kasimama. Mrembo akaambiwa tulia tu, usiogope. Kuna wenzetu hapa kidogo itakuwa sawa, don't worry. Kidogo gari ikakuja, ikaspark nyuma yao, lakini amewekwa mahali anaambiwa usiangalie nyuma, sababu unajua akiangalia nyuma ataona number plate na itamezeshea. So akaambiwa tulia. Kapakiwa mahali huko nyuma, then kukakuwa na communication between wale wamekuja na ile gari na the guys hapa ndani, then a few of them wakashuka. Actually majority, I think ilibaki tu dereva na one guy at the back, if I'm not mistaken. Yeah.
Hao wengine wakashuka na zile TV, zile vitu zote walitoa kwa nyumba ya Mresh, walishuka nazo wakaenda wakaziweka wapi? Kwa ile gari ingine. Bas, kila mtu akaenda njia zake. Ile gari ilikuja ikaenda na sasa na mali ya mrembo, then dereva ule sehemu moja na kadem wakaanza safari tena. Ni kuzunguka. Sasa wametoka ushago, wametafuta manamna, wameanza kurudi back to the city. Pilka zimewaleta mahali panaitwa Maroroe. Sasa kushaanza kukucha. Hako ni ka 5 something. Hata kidogo ukiangalia kwa horizon kajua kako karibu kuanza kutokelezea. So wameingia huko mazee, wanachapiana tu, hakuna mambo mingi. Wakauliza mrembo tena, wewe huwezi kosa kitu wewe. Utakosaje? Hata tutaki nyingi, tutafutie 10,000 wewe. 10,000 tu, hata sisi tutoke tuende, unajua? Ama unataka tushinde tukizunguka na wewe hapa? Akapiga hesabu akaona okay, kama kuzunguka itafanya, kama nikiwapatia hii kiende wataacha na mimi, wacha niwatafutie. So akasema ina mambo, wacha hata kama ni kukopa nitakopa hapa nini. Bas nyinyi muende sawa, ina mambo kopa imekuja kwa Mpesa ngapi? 10. Okay, sawa. Tutafute Mpesa hapa Maroroe. Wanaenda, unajua wako na mask. So hapa kwa mask ni noma. Juu wakishuka waende kwa Mpesa na mask, huyu mtu wa Mpesa atashanga rada ni gani. But unaona mahali hapa wako kwa gari, wakitoa mask huyu mrembo si atawaona. Ikakuwa sasa madam, wewe ingia nyuma. Na ukae wapi? Chini. Kaa chini huko kwa sakafu huko. Ndio mimi nitoe mask niende kutoa pesa wapi? Kwa Mpesa. Mrembo akaingia huku chini kwa sakafu hapa nyuma. Jamaa akatoa mask akaingia. Mpesa hawataki. Una ID? Sina ID. Wewe toka. Hivyo. Wanakama wanaingia kwa gari, wana drive tena wakitafuta Mpesa. Walizunguka hapo wakitafuta Mpesa deadly. Sasa huyu mrembo anaendesha akiwa hapo kwa flow, I think juu ya motion sickness akaanza kusikia ni kama anataka kupuke nini. Hata akawaambia, manze sijui kama ni juu ya vile niko hapa chini kwa sakafu, gari ikimove nasikia funny. Jamaa kadai acha tunaona kuna Mpesa moja pale, acha tujaribu hiyo. Akashuka akaenda, ule akakubali. Sasa ule alikubali kupatia huyu mtu pesa bila ID. Of course hii pesa imekuja inasoma jina ya mtu mwingine, kwanza ni female na huyu jamaa anatoa ni mwanaume. Unaona mtu pesa hapo vile anajiingiza kwa ngori. But akatoa kiinde akapatia jamaa 10,000. Jamaa akakuja akaingia kwa gari, wakapiga machuo mpaka karibu na mahali wanaishi I suppose. Sasa watashukia hapa watembee mpaka mtaa. Waliingia huko Magedho. Then wakaenda wakapark place fulani, wakaambia mrembo sasa, it was a pleasure doing business with you. Na tumefurahi sana by the way, umecooperate vizuri kabisa. Sasa tunataka kuingia. Tuelekee makwetu. Alafu unajua kuna kitu wase, especially watu wa mtaa, wakati mumemaliza shughuli pamoja na wanataka kukuomba pesa, anakuwa ganga lakini hatoki. Sasa si ni hivyo. Ama uko na mambo ingine. Kuna kogana lot of your talk ndio uingie kwa mfuko useme in fact shika hata katen upate soda. Sasa hiyo ndio the same conversation ilikuwa ina happen, lakini si pesa anataka huyu jamaa. Kwa ile vile aliingia pale aliona dem fine. Sasa akitoka alikuwa anataka kubahatisha aone kama anaweza hata hurumiwa, angalau dry spell ipungue hapo. So anauliza mrembo, sasa tunaona mimi nimekuacha ukiwa sawa. Wewe utaniwacha hivyo? Otherwise itakuaje? Dem akamwambia, "Guy, acha tu nisikudanganye. Hivi vile unaniona? Niko na ball." Niko na ball mazina itakuwa si nipo. Okay. Ni sawa. Wenyewe kama uko na ball, wacha tu tuseme next time. Okay, ni sawa. Na hivyo ndio jamaa akamuaga kwa heri. Hata I think ni kama alimsalimia na akafungua mlango akashuka na mwenzake mwenye alikuwa hapa nyuma na wakaingia mitini. The girl akadrive pole mpaka police station ya karibu, akaingia akaripoti. Yani kila mtu anapigia hii story, anamwangalia nikaa ni movie. Sasa umesema nini ili happen? Tanka ya mafuta ilianguka. Sasa si tukakimbia kuchota, nilikuwa na kibuyu ya asali nikamwaga ndio niokote hiyo mafuta.
Akorobata alikuja akiwa na moto kwa mdomo. Ebu ngoja, ati kuliendaje? Anza tena. Tanka ya mafuta ilianguka. Ikaanguka ikamwaga moto kukimbia kuchota. Nilikuwa na kibuyu ya asali. Nikamwaga asali ndio nichote mafuta. Akorobata akakuja akiwa na moto kwa mdomo. Akiwa na moto kwa mdomo, akafungua mdomo, aulize nini, kukalipuka boom. Akina Kenothia tunakimbia tunaona nyuma wanachomeka. Ati nini lifanyike? Hebu anza tena. So hawakukuguza hata walikupigisha tu malap then ukawa drop na wakakuachilia ai walikuwa wanaona hii ni story, but wakatuma ma DCI wakaenda kwa kina Mresh wakapiga investigation pale, lakini wale majamani hatari hawakuacha fingerprint hata moja sababu walikuja wizi na zile gloves za kuoga. Unaona wale watu wanaingia gabafu wakikaa goalkeeper hizo ndio glove walikam nazo. Na hasa ni wathara, kila place wakitembea wanaenda wanapanguza. Wakitoka sitting room wanapanguza meza, hata kwa gari after every 5 minutes unaona ukifanya hivi wanapanguza prints. Na wamevaa gloves, hata unashindwa ni print gani hii wanapanguza. So cops hawakupata kitu. Mali ya mrembo ikaenda, but at least alibaki hai. Na hiyo ndio important. Hata wale wangu wenye walininyonga, saa hii singekuwa hapa kama mungekuwa watu bure, lakini sababu mliniacha na uhai na maisha yangu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Yeah. Sasa niko na ingine. Naweza sema hivyo alafu nirudi hapa. Wakurugenzi, wamenikuta tena. Yamenikumba. Hapana. Hiyo tunakemea. So moral of this story guys ni hiyo mlango ya balcony funga. So apparently hiyo mlango juu ilikuwa open. Watu walipanda building next. Then from that building they jumped onto the balcony ya mrembo. Juu hiyo mlango walikuwa washaiona iko open. So wakaingia kwa balcony, wakaingia through the kitchen door, wakaingia ndani wakafanya mambo yao na wakatoka na mlango ya mbele, wakaingiza vitu kwa gari. Na hivyo ndio mrembo alipoteza valuables. Yeah. So mfungage hiyo mlango. Okay? Alright. Okay, mtaniruhusu nimalizie hapo. Me and my new iPhone 17 ambaye nimenunua na mkopo yangu. Buy Simu, just in case unataka kama hiyo watu wa mdogo. Bas. Haya, tuonaneni wakati ujao. Sawa? Adios muchachos. Peace. Okay.